inabidi uende upeleke mchanga yako ipimwe ndio ionekane ile madini iko pale na kama iko na maungojo. Kutoka pale unabidi ukuje kama kuna shamba yako ni chafu iko na makwekwe kwa nini unalima kwanza. Kutoka hapo unatengeneza mashimo ya kupanda hiyo mmea. Shimo moja ni feet 2, 2 by 2 feet. Lafu kutoka mmea moja kwenda mwingine inakuwa 2 meters. Na kutoka roll moja mpaka roll nyingine inakuwa 3 meters. So the space is 3 by 2. Kwanza lazima upande mbegu zako kwa kampuni yenye inapeana certified seeds. Sababu ukipanda mbegu ile yote unaweza kuwa na shida mingi ya mangojwa na pia mazao ikuwe kidogo. Kwa ile flight tunafanya hapa hivi ni Esther Granadilla. Kwa wakati wa kuzaa ni baada ya miezi 5 miezi 6. Hapo ndo itaanza. Pruning ni muhimu sana sababu ina reduce the plant being from being bushy. Sababu tumesema ikiwa na msitu mingi iwezi zaa. Sasa lazima uprune ndo ipate pia jua inaweza. Na mwangaza inaweza penya ndani. Kuna hizi branches zinakuwa mingi mingi zenye kuna zile main stems na kuna hizi suckers zinatokezea kando kando. Sasa hizo branches zinatokea kando kando ndo uana tunazitoa. Ndio ibakie kila branch iko free from the other. Alafu kuna hizi nyuzi zinaitwa tendrils. Hizi pia tunazitoa. Ndio ibakie haizifungani pamoja. Sababu ukiacha hizo tendrils pamoja zitafungana. Ibakie pia imetengeneza ile msitu yenye tumesema hatutaki kwa hii mmea. Hiyo matunda wanga inaiva kwa tofauti tofauti. Hivi yote moja kwa siku moja. Kwa siku moja unaweza pata 2-3 kwa mmea moja. But by the end of the process, kwa hiyo mazao ya kwanza mmea moja unaweza za zaidi ya matunda 150 kwa miezi kama 3. Kwa ekari moja mtu anaweza panda mimea passion 800. Hiyo ni uzao wa kwanza. Hii matunda huojirudia tena kuzaa. Inaweza zaa mara kama 3. Si ati kumaanisha ukifuna mara ya kwanza hiyo imeisha. Itazaa tena, ufune tena, na tena ikujezae tena, ufune tena. Sasa kwa minima unaweza pata hiyo by the hiyo mmea kitambo utoke kwa shamba umeweza pata matunda kama 450 kwa mmea mmoja. Hii inaweza chukua miaka kama 3. Tumefanya yenye nimeita pruning, tumepunguza hiyo matawi na hizo branches ndo ibakie hiyo mmea hauna matawi mingi ya kulisha, ndo ile chakula nayo ienda kwa matunda, ndo ile matunda ikue kubwa. Pia tumetoa matawi mingi ndo pia mwangaza uweze kupenya. Kama uko area yenye kiangazi kama yetu, unaweza weka maji mara 2 kwa wiki. Unaweza nyunyuzia, uweke drip ile mzuri. Lakini drip line ni mzuri. Ya kunyunyuzia unapata inangwangonga matunda na matunda inaweza anguka. Lakini kama uko na drip hiyo unapata inaweka maji pale chini. Hapana, hakuna pale itanguzana na hiyo matunda. Acha naweza ambia mkulima hii ni mmea wenye unaweza pata pesa mzuri. Kwangu naweza penda watu wakulime na hiyo kulima kwa wingi, wapande matunda kwa wingi. Kwa ile matunda naweza sema naweza taka kupanda sana. Na ile variety naweza sema naweza taka kupanda sana ni Esther Granadilla. Eh. Iko na various clones. Na hizo clones kuna yellow na kuna purple. Na ile yellow ndio nafikiri customer wako wanahitaji zaidi. Passion ni mmea uko na pale pesa. Na ningetaka kama uko na uwezo ujaribu upande na utaamini maneno. Namba yangu ya simu ni 0711 155 604. 0711 155 604.